Unapotaka kufanya maamuzi makubwa kwenye maisha yako, aidha yawe ya kimahusiano, kazi, biashara, au hata wakati mwingine kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, unaweza ukatumia fakta nyingi sana. Lakini moja ya kitu muhimu ambacho unatakiwa kukisahau na unatakiwa kukizingatia ni kitu kinachoitwa msukumo wa ndani. Mungu kwa namna alivyomdesign mwanadamu, amemweka katika namna ya kutumia milango yake 5 ya fahamu, lakini pia kuna mlango wa 6 ambao ni moyo wako. Kuna vitu kwenye maisha utahitaji kuvifanyia maamuzi bila kuwa na ushahidi wa nje wa kunusa, kugusa, kuona, kusikia. Utahitaji kusikiliza msukumo wa ndani. Watu wengi sana ambao wamedharau kutumia msukumo wao wa ndani, aidha wamejikuta wakiingia katika matatizo makubwa zaidi, na ukiwauliza wanakuambia kuna kitu nilisikia ndani yangu, kuna sauti nilisikia ndani yangu, au kuna ugumu niliopata lakini nikaupuuzia. Lakini sio tu kwenye negative, hata kwenye positive. Kuna watu ambao wanasema kama ningesikiliza ile sauti yangu ya ndani, basi sasa leo ningekuwa mbali au ningechukua ile fursa. So kuna maeneo kama 4 ambayo sauti yako ya ndani lazima uisikilize, ni ya muhimu na ni ya nguvu sana. Eneo la kwanza ni pale unapotaka kuanza kitu. Kwanza kitu inawezekana ikawa ni kuchukua fursa fulani, kwanza kitu inawezekana ikawa ni kufanya biashara, ikawa ni kuanzisha mahusiano, ikawa ni kufanya kitu chochote kile. Ni muhimu sana kujisikiliza, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukatumia ishara zote za nje na zikaonekana ziko sawa, lakini ndani yako pengine kuna goma, ndani yako kunaonekana huko sawa. Wakati mwingine inawezekana sio kwamba hilo jambo ni baya kwa mara zote au kwa wakati wote, inawezekana kwa wakati huo, timing ya wakati huo bado haijafika. Kwa wakati wote unapotaka kuanza kitu chochote kile, usiangalie tu mazingira ya nje peke yake, jisikilize pia ndani. Kuna watu ambao walishawahi kuambatana na watu, walipoanza kuambatana nao, kuna namna sauti ya ndani kulikuwa na danger sign ikawa inaonyesha kwamba huyu mtu sio sahihi. Lakini